Look, Mr. Frodo, it's an elephant. Look, Mr. Frodo, it's an elephant. Well, this is a little bit of progress since I was last here. Southwest. No, thank you. Thank you. Okay. Turn right. Ati? Nezuna gaza ati kuli wapi? Nezo flow check nga kwa ini wa gati kuli kwenye kwa ini wapi? Nipa ni apa chepa ni kuli construction works? Wala mila nisha muna mkapaki ni nipa. Kukoneke ni nisha apa. Nikoneke apa pene? Hala mila nga pa mwala. Oh. So apa pene? Apa so golo. So golo. Kulia kwenye?